wanafunzi kwa shule. Punde shule zilipofunguliwa mwezi jana kupokea wanafunzi, wale waishio na ulemavu wa kusikia walikuwa na kibarua cha ziada. Jukumu la kwanza likawa ni kujifunza misamiati mipya iliyotokana na janga la corona. Mask. Barakoa ikawa ni miongoni mwa kinga muhimu kwa kila mwanafunzi katika kudhibiti msambao shuleni, mbali na kuweka umbali wa mita moja unusu pamoja na kuosha mikono mara kwa mara. Lakini sasa wanafunzi wasioweza kusikia wameashiria kukwazika na usasa huu, hasa barakoa. Kisa na maana ni kuwa barakoa zinawatatiza katika mawasiliano muhimu ambayo hufanywa kupitia ishara za midomo. Hivyo barakoa zikivaliwa hakuna mawasiliano. Communication becomes hard because when you have the mask and you're far, I cannot see you clearly. Many students in school, some are deaf there, have a problem with the hearing. Walimu katika shule za waishio na ulemavu huu katika shule tofauti nchini aidha hawajasazwa na changamoto hii. Afua kwao ni mbili: kuvua barakoa ili ishara za midomo zionekane, na wakifanya hivyo watakuwa na kiuka maagizo ya Wizara ya Afya, au kutovaa na hivyo kutofikisha ujumbe kwa wakusudiwa. We must remove our mask so that we are able to communicate and see the signs clearly. Licha ya hayo, afya inaonekana kupewa kipaumbele, na hivyo baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali yanatoa hamasisho kwa watu waishio na ulemavu kusikia, hasa kuhusu namna kujikinga na COVID-19 wanapokuwa shuleni licha ya changamoto zinazowazonga. We have deaf women and adults, then we talk to girls and teenagers. Wanafunzi wa shule za mahitaji maalum zikiwemo Isinya kaunti ya Kajado, Wangu eneo la Dandora na Joseph Kangethe Kibera Nairobi, sasa wanaitaka serikali kuziangazia ipasavyo changamoto wanazopitia wanapokuwa shuleni. And you wear your mask. Kukipatikana afueni itakuwa afueni, lakini kwa sasa uhalisia utasalia kuvunja sheria ili kutekeleza sheria. Nixon Kisaka, K24, Samoja.